wa bunge la mwananchi Kenya nzima. Alafu Jivanji bado na waone. Viongozi wa Jivanji bado na waone. Jakaranda ndio headquarter. Jivanji ni branch ya Jakaranda. Sasa kama wewe umejua wewe ni kiongozi wa Jivanji, ujue una report wapi Jakaranda. Ujue una report kwa Jahome. Kama wewe ni kiongozi wa Jivanji, msituambie ati Jivanji ndio headquarter. Jakaranda ndio headquarter. Ah, ya pili. Ya pili leo nimeona anaitwa Gachagua. Gachagua alienda sijini kwa mazishi. Ilikuwa mazishi ama ya wale watu 17 walikufa sababu walikunywa pombe mbaya. Kwa kizungu inaitwa illicit brew. Illicit brew. Eh. Sasa Gachagua mimi nakwambia wewe ndio umelala kwa kazi. Wakati Ruto aliweka kisu chini, Ruto alikuambia uangalie mambo ya pombe haramu huko Mount Kenya. Na hii pombe haramu mbona inaua watu wa Mount Kenya peke yake? Hii pombe haramu mbona inaua Mount Kenya peke yake? Gachagua, hebu sikia hii swali. Gachagua, unanielewa? Mbona hii pombe haramu inaua watu wa Mount Kenya peke yake? Sasa Gachagua nakwambia wewe ndio unalala kwa class. Pombe iko kila mahali hapa Kenya. Hatujawahi sikia pombe imeua watu Western. Pombe imeua watu Nyanza. Pombe imeua watu huko Coast. Hatujawahi sikia. Pombe inaua watu Central peke yake. Sasa wewe Gachagua umelala kwa class. Alafu mambo ya pombe unafukuza mapolisi kwa kazi. Polisi na pombe inaingilia wapi? Mtu amekuwa addicted kwa pombe. Wewe unafukuza polisi. Polisi kazi. Chai, akikunyoka chai kuna mtu ananiibia. Alafu wewe Gachagua, mimi najua hao mapolisi umeangalia jina yao inaanza na oh. Hiyo ndio maana umewafukuza. Na mimi nakwambia Gachagua, hakuna vile mtu anaweza fukuzwa kazi kama hajapewa notice. Kama unafukuzwa kazi, uko kazi ya serikali, unapewa notice ya 3 months, unajipanga, kila kitu unajipanga. Kama ulikuwa na loan, unamaliza mambo ya loan. Lakini hii kumwambia mtu, yani umesimama kwa microphone Gachagua, unafukuza mtu kazi kwa microphone. Unasimama kwa microphone, unamwambia mtu hadi umemwachisha kazi. Mwambie itisha maandamano. Sasa wewe ni nani Gachagua? Rejesha hao mapolisi kazi maandamano. Alafu hawa mapolisi tunawaambia kila siku. Tunawaambia kila siku. Nyinyi kama mnadili na wale ambao wanaenda maandamano, nyinyi mnatumia nguvu excess. Sasa angalia wale ambao wamefukuzwa kazi ndio walipiga watu wa maandamano risasi. Sasa hii mambo ya serikali, kama wewe ni polisi, kuja pole pole bwana. Kuja mosmos, polisi, kujeni pole pole. Gachagua, hakuna vile unaweza fukuza mtu kazi kwa microphone. Mimi namwambia William Samoei Ruto, Gachagua ameshindwa na kazi. Ndio. Chagua deputy mwingine. Ama niweke hapo. Gachagua mimi nakwambia. Aniweke hapo, aweke usiku wa manane hapo. Sasa Gachagua, wewe umeshindwa kazi. Hii mambo ya pombe tunasikia. Mambo ya pombe tunasikia Gachagua. Wewe pia kitambo ulikuwa unatengeneza changa. Hiyo ndio uchukuzi tumefanya sisi kama watu wa Jakaranda. Kitambo ulikuwa unatengeneza changa. Sasa jamaa wanafuata nyayo zako. Sasa wewe wakati ulikuwa dio, ulikuwa unatengeneza changa huko mtoni. Sasa wewe jamaa wanafuata nyayo zako. Haya, ya tatu. William Samoei Ruto, watu wa Kenya wamekataa hii serikali yako. Hiyo ndo maana nasikia MPs wa UDA wanajificha. Kwa nini? Hawataki lawama kwa wananchi. Watu wa UDA MPs wanajificha, hawataki lawama kwa wananchi, kwa sababu William Samoei Ruto, vile uliahidi watu, hujafanya hata kitu kimoja. Sasa nakwambia William Samoei Ruto, watu wa Mount Kenya, mpaka wapatie 3,000 ndio wakuje kwa mkutano yako.
Sisi mkutano ya Raila Molo Dinga tunatoka hapa Jakarana kwa miguu mpaka Kamfunji bila kupewa pesa yoyote. Lakini wewe mpaka upeleke pesa huko ndio watu waende mkutano. Sasa watu wa Kenya, my friend, time imefika. Angalieni Ruto vizuri. Kama mtu angalia Ruto vizuri, Ruto atatumia kifua na mtanyanyaswa. Juzi mliona mama yenu, mtoto wenu alinyang'anywa mafuta yake, ilikuwa ya 300 billion. 17 billion. Alinyang'anywa mafuta kama mnaona hivi, tena hiyo mafuta ilienda hivyo. Na sasa wangapi hawasemi na wananyang'anywa makontena zao? Huko Mombasa wangapi hawasemi? Sasa watu wa Mount Kenya, nyinyi mnaendelea kufilisika. Gachagu hataki kuongea, anaogopa Ruto. Mwanzo Gachagu akisikia tu Ruto, anaogopa sana. Sasa Gachagu, mimi nakwambia, hii kazi mlipewa na Mount Kenya, mlipewa na William Samoei Ruto kuwe deputy president. Deputy president sahi, mimi najua deputy president sahi. Ni Musalia Mudavadi ndiye anafanya kazi ya deputy president. Gachagu anafanya kazi ya bombe. Peke yake ndio Gachagu anafanya. Sasa Gachagu umechukua kazi ya chief, umechukua kazi ya assistant chief, umechukua kazi ya DO, ndio unafanya wewe. Mzee wa kijiji. Umeacha kazi ya deputy. Paka ya mzee wa kijiji. Sasa mimi nawaambia watu wa Mount Kenya, endeleeni kutengeneza mzinga bwana. Tunataka watu wakunywe mzinga huko Mount Kenya. Hata tutakuja kuonya. Kunyweni pombe watu wa Mount Kenya. Tutakuja kuonya. Acheni achana na Gachagua. Kunyweni pombe, kunyweni pombe. Acheni na Gachagua. Na Gachagua mambo ya kufukuza mapolisi kazi na polisi atengenezi pombe, achana nayo. Sasa polisi anashikwa mlevi sababu ya nini? Kwa constitution haijaandikwa polisi ashike mlevi. Nani anasema hivyo? Si wanakulaga pombe za ramu, nyinyi wanasiasa ndio mmejua pombe za ramu zinatoka wapi? Pombe za ramu za hii hapa Kenya ni kama bandit. Murkomen hajawahi ongea kuhusu bandit. Na bandit Murkomen anajua vizuri sana nini inaendelea. Ni serikali ndio wanaenda kuiba ng'ombe huko. Mwanzo hii mambo ya bandit msiweke kwa TV tena bwana. Umetuchokesha na hiyo maneno. Na nyinyi wenyewe kwa wenyewe serikali mnaenda mnaiba naiba ng'ombe huko Baringo, mnaleta Nairobi, kwa hizi slota za Nairobi, alafu mnatudanganya ati bandit wanaua watu huko. Bandit wanaua watu huko. Nyinyi ndio mnaua watu. Bona Murkomen hajawahi ongea kuhusu bandit. Si anajua nini inaendelea. Sasa hii mambo ya serikali anafanya kitu kibaya, alafu anatuambia ati ni raia. Hii mambo ya pombe Gachagua amejua vizuri sana. Atuambie wale MPs wanapeleka pombe za arabu huko Central. Usitudanganye, kuna MPs wanapeleka pombe za ramu huko Central. Hata Kingiki amesema kinamaliza pombe, alipewa mambo ya pombe ama. Ya, sasa mimi William Jahom, bunge la mwananchi president, Kenya nzima, Gachagua umesikia vile nimekuambia. Hapa Kenya, president ulielewana ni wawili. Ni Raila Molo Dinga sahii anaenda AU job, na mimi bunge la mwananchi president, Kenya nzima. Ni wawili peke yake. William Samoei Ruto, wewe sijui posti yako ni gani? Tumemaliza hapo. Asanteni.